Mimi naamini kwamba kila mtu anatafuta suluhisho kwa sababu hakuna yule anayependa kuona watu wakipoteza maisha yao barabarani. Kwa hivyo pengine ni juhudi tu ambazo zinawekwa kuhakikisha kwamba maafa haya yanapungua. Hebu tuangazie, kuna mazungumzo kwamba pia barabara kumekuwa baadhi ya barabara zina changamoto nchini ambazo pengine huwa zinapelekea kutokea kwa ajali hili. Je, unadhani hili ni hata hilo ni jambo linasababisha? Na tu kusema kweli, serikali imefanya kazi, barabara tumepewa, barabara ziko sawa, lakini utakuta kuna changamoto barabara zingine, lakini hatuwezi sema na uangalie sana mambo ya ajali ya barabara. Na wakati tunasema barabara ni mbaya, hakukuagi ajali hizo nyingi barabara kwa sababu hakuna ile kuendesha gari kwa kasi, kwa sababu ile barabara sio mzuri. Lakini wakati barabara ziko sawa, saa hiyo tunapata maafa mengi. Kwa sababu ukiangalia katika ripoti ya hata dunia, ripoti ya Kenya, ripoti yetu inaonyesha ajali nyingi zinasababishwa kwa sababu ya speeding. Overspeeding inafanya ajali nyingi sana zipatikane. Na tunasema 70% ya zile ajali zinapatikana Kenya zinasababishwa kwa sababu ya mwendo wa kasi. Na ndio sababu tukaleta vidhibiti mwendo ambazo zimewekwa kwenye magari. Zile ziko wakati huu standard ambayo iko haustahili. NTSA wanastahili kuwa wanapata ripoti wakiwa kwa ofisi. Manake gari linaonyeshana liko wapi, linaenda mwendo gani. Wakiona lile gari linazidi, wanastahili kusimamisha lile gari, sio kugoja mpaka watu wafe. World Bank imetupatia servers kabisa ambaye NTSA wako sahi na server, lakini ukiangalia siasa ya watu wanaotafuta pesa, serikali iko pale, tuna bodies ambazo zinastahili kuhakikisha hizo server zinafanya kazi. Lakini sasa tunaona ile server inapewa kampuni ya kibinafsi.